shabana. Eh. Ina nama grace na mchimba. Shabato sabatus. Fly day. Kuko nyonde bari bari mwana 16 years. Abaso bari mkoba na mapanga. Bamande bari atika ba bamande bashika. Mushefa bana zambe na kwa lali kala. Bari ba kushaba na baswahili. Kwa na baswahili. Kwa ba buteko. Muna mkule kelesha. Sisi sani. Kwa bana zambe na kwa lali kupisha. Tuna romba kumuteko kwa kwa lipo. Hello, what's your name?